Riwit nambere entere mwanya mwongo yo Kenya ni chone kete kwa matandi ungeni ya Rais William Ruto wa kaunti ya Tharaka Nithi. Nara munini wa wari gathi gashagwa cho kireti Rais Nkatho Nontu wa hukumi yake ya mabazi mio dhiri karinewa kulukira kanju ya maminista miari ya gashagwa ni watimbaru ni Profesa Kithure Kindiki. Kirindi unga yake ya mbere aga kaunti ya Tharaka Nithi kuma akudhurwa. Rais William Ruto ariandamanite na munini wa Keri Gathi Gachagua amwena waziri Profesa Kithure Kindiki. Araba mukiritwe na atongoria bonde barabadhure ba kaunti ino batongeretwe igavana Muthomi Njuki. Akiaria kiathoni iki rais na theterete itagari area abunge ba ichigo biribithatu bya kaunti ino area kuringira kura finance bill. Akiuga ati nioya njiraga keya kuchuambia cha kurugamira mirandi ya udhina mbere ya kaunti ino. Nilikuwa nimeweka pesa 120 billion kwa mambo ya barabara. Hii ya Chuka Kareni, hiyo ya Keri ya Makutuni, na hawa viongozi wenu ndio walipiga kura ya yes kwa sababu walikuwa nataka hiyo barabara ikamilike. Mpango ya serikali inapangwa kwa budget. Pesa ya serikali inapangwa kwa budget. Hawa viongozi wakipitisha budget bunge, ndio tunapata pesa ya kutengeneza barabara, ya kutengeneza stima, ya kuunganisha mambo yale mengine. Kwa hivyo, mimi nashukuru hawa viongozi wenu, wamesimama kidete kama viongozi, sio kama wanasiasa. Kwa sababu wanasiasa wanatafuta vitu popular, lakini viongozi wanatafuta vitu ya maana ya kusaidia wananchi wa taifa lao wale wamewachagua. Nkurukiru toona theterete itagari ya Keri wikira dhirikari ni ya kema waziri bakuma murengo wa Azimio. Untu brabo wetu mbaru i waziri Kindiki amwena gavana Njuki. Nimesema tuunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote ndio tutembee safari moja. Munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wangapi wanakubaliana na mimi tuunganishe Wakenya wote? Na katika hiyo serikali mimi nimeunda jana mpya, huyu Profesa Kindiki ataendelea kuwa waziri wa usalama wa taifa letu la Kenya. Ni kukushukuru vile vile kwa sababu umeleta serikali ya umoja wa kitaifa. Na sasa nchi yetu, mimi nikiwa waziri wako wa usalama wa taifa, kwa sababu ya ile umoja umeleta, sasa tuna nafasi nzuri ya kupata maendeleo na nchi yetu itaendelea kusonga mbele. Antobaya tubokenete? Tubokenete? Wasapoti mkuroyo? Bokaendelea kumusapoti? Nani mbendelea ukaragu? Kenda tulu zabonge? Kenda okarabonge jaragoro baba support William Ruto jaragoro. Nataka kushukuru kwa sababu ya ile serikali umeunda juzi ya national unity. Wale watu walikuwa napiga kelele wakiwa nje kwamba uweki pesa ya kutosha katika finance bill, mimi naona umeleta wale watu karibu. Kwa hivyo sasa tungependa wahusike kutuonyesha ile mipango walikuwa nasema ifanye wakiwa nje itafanywaje ikiwa ndani. Sisi tunafurahi sana. Kwa hivyo kina John Bandi wakujwe pale kama CS atawaambie pesa ya kujenga barabara itatoka wapi. Asante. Asante sana na Mungu ambariki. Ruto agekathaga uruti wera bwa waziri Kindiki kiremianka jiri ira aigitwe ari waziri wa karibu andeni. Mtu akifanya kazi sina anaongezewa. Huyu Profesa Kindiki amesukumana na magaidi mpaka magaidi wametoroka. Amepigana hako area hapa. Amepigana na wale bandits walikuwa wanasumbua watu kule North Rift. Mpaka bandits wametoroka, tumefungua mashule. Huyu mungwana anatosha matoshi. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Hebu nione wala anasema Profesa Kindiki aendelee. Munini wa Rais Rigathi Gachagua na chokereti Nkatho akariba kaunti ino nuntu bwa kuthimbere kuwatira thirikari ino ya Kenya Kwanza. Mheshimiwa Rais, umefanya vile inastahili. Umefika pahali unapendwa, pahali unaungwa mkono. Katika kura iliyopita Tharaka Nithi ndio kaunti ilikuwa namba moja kupigia wewe kura katika mlima Kenya. Na kwa hivyo ukija hapa kwa mambo ya maendeleo,
you are in the right place at the right time, serving the right people for the right reason. Nikiripota Rawero TV kuuma Gichigo bunge ya Chukaigamba Ng'ombe, Mbita wa Samuel Gaishima.